Dada yangu, leo nizungumze na wewe. Kwa nini anakuwekea password? Kwa nini mume wako au mwenzi wako anakuwekea password kwenye simu yake? Anabadilisha badilisha, au mara kwa mara unakuta mara ukishaijua password yake anabadilisha, anaweka mpya. Kwa nini? Password ni kama kufuli tu kwenye nyumba. Jinsi ambavyo kufuli lilivyo kwenye nyumba ndivyo ilivyo password kwenye simu ya mtu. Maana yake password anaweka kizuizi cha wewe kuona baadhi ya mambo, au mtu asiyeruhusiwa kuweza kuona au kufikia baadhi ya mambo kwenye simu. Maana yake kuna vitu anavikinga, anavificha. Hivyo basi, namna nzuri kabisa ambayo angeweza kuitumia, sio kitu kibaya kuweka password, lakini anapokuwekea password ilifaa sana wewe mwenyewe password uifahamu. Anaweza akaitumia password sio kudhibiti simu yake, akaitumia password kukuonesha kuwa anakupenda. Kwa mfano, akaweka password ya jina lako. Mara kwa mara utakapokuwa unashika simu yake na unataka kuitumia, basi unapoandika ile password unaandika password ya jina lako. Inaweza ikawa kitu chochote, mfano au mwaka wako wa kuzaliwa, kitu ambacho kinakugusa wewe. Je, utajihisi vipi? Utajisikiaje kama mwenzi wako atatumia password ambayo unaifahamu na ni jina lako au ni mwaka wako wa kuzaliwa? Ingawaje nikupe onyo, kama anakuchepua, kama wewe ni mpenzi wake tu wa kawaida wa nje, mchepuko, usitegemee kwamba utaweza kuaccess vitu kama hivi. Atakuwekea password, atakuwekea kila ukinzani. Hivyo basi, nazungumza katika wigo wa ndoa kwamba kama mpo kwenye ndoa, yes, ilifaa sana password yake uifahamu, na pengine itumike wewe kukuonesha upendo na sio kukudhibiti katika simu. Akikudhibiti katika simu au akikufanyia hivyo, moja kwa moja inapunguza upendo, inaongeza mashaka. Utatilia mashaka vitu vingi, kwa sababu amekuwekea password mpya, au mara kwa mara ukishaijua password yake, au kama ni fingerprint au kama ni nini, basi anabadilisha. Je, wewe kuna kitu gani kutoka kwenye simu ya mwenzi wako haupendezwi nacho? Unaweza ukaniandikia hapo chini, kisha tukajifunza pamoja.